Douglas, ak Bishop Harrison Nganga, Your Excellency, the Deputy President Rigathi Gachagua, the Bishop-elect Benson Kamau, all protocol observed. I am Bishop Kariuki Muridi, the Bishop of Nyeri in the AIPCA Church. The elect bishop has served under me when I was the Bishop of Gatodo Diocese. And currently, I'm the personal assistant to the Bishop Frederick Wangombe, who is joining us in a short time in this occasion. The presiding Archbishop, the Bishop-elect Benson Kamau, of ID number 24569264, was baptized, confirmed, and ordained as a priest during his ministry life from the year 1995, licensed through various ranks in the AIPCA Church, where he has served as a faithful witness. He has been a servant of God with good standing and a faithful witness who have observed the canonical law, standing orders, and the church constitution, both as an administrator and one of the principal assistants to the bishop. His greatest influence is in mission work, marketplace theology, and resource mobilization. I hereby wish to present him as a candidate for the enthronement and consecration to the office of the bishop on behalf of the Archbishop Frederick Wangombe. On behalf of Archbishop Frederick Wangombe, who has just stepped in this occasion, thank you, Archbishop. Asante sana. Askofu Wangombe, hatutaruhusu ukae chini. Alikuwa anaongea kwa niaba yako, ukaingia, maneno yake ikaisha. So sasa tunakuuliza usimame, unaenda maneno machache kuhusu Askofu mtarajiwa Benson Kamau. And God bless you very much for coming. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It's unfortunate niko na homa kidogo. Your Lord Bishop, the House of Clergy, our Deputy President Rigathi Gachagua, our Heshmiwa wote, and the members of JCM and friends, Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha niseme tu, I am sorry, Bishop Erect. Nimechelewa, nilikuwa nimeitwa na mkubwa wangu, presiding at Bishop Modhuli, because we had a meeting. Na lazima nigeti. Na kwa sababu, I had promised that I will come. That's why I've decided, nikuje, nimemuomba luhusa, nikamwambia kijana yangu, kama anatawazwa, kama siko, haitafika kule. Na kwa sababu nimefika, I want to thank you so much. Your Excellency, allow me to address the bishop in his own language. Allow me. Jere kiegei okaudokamwe. Foundation. Foundation. You don't see the foundation, but people see the finishing. Maragi na nyoba, but the foundation is not seen. I am the foundation of this man. Because when he was in Kameme, I called him, not once, not twice, and I told him, wewe kuja nikutawaze deacon, uwe unahubiri kwa Kameme ukiwa mchungaji. He could not hear. Nikampigia Katonya, I wish Katonya is here.
Hawezi simama kwa sababu mimi si askofu wake, but I wish he is here instead. Nikampigia simu, nikamwambia Gatonye, lekemona kioyo oke ndimwamure atungatage kou Kameme, na niagatuika pastor, na noko niagatuika bishop. Little did I know that today we are celebrating and we are waiting for his ordination. When Akuga foundation is not known and is not seen, foundation be on Aguo. You don't see the foundation. No foundation in your Igaga. The building. That the height of the building depends with the foundation. And so, Kiegei, I'm your foundation. And I want you to see Lysi. I want to see you Lysi. Because that is how the Father does. Kuna mrembo ako kwa Kameme anaitwa Mdhoni Kiruba, baby top. Na doe, either doe otake. And the Father is the foundation. But he is not even felt. So I am talking about the foundation. Thank you so much, Bishop Harrison. We have never shared a platform with you. But God knew today, wakati kijana yangu anatawazwa, we'll share this. Thank you so much. I have been watching you, and I know the good thing that you are doing. Na hii kanisa itakuwa na itakuwa mbili. Sina lingine la kusema, may God bless you. May God take you to a higher and higher level. And I'm saying this deep from my heart. Niege tugataga na kanitha wa Idi, AIPCA, Independent African, Independent Pentecostal Church of Africa. JCM, nitakuwa na wateberea kama baba yenu. I also have my wife. I don't know where she is. Acha tu asimame. I have also my national charity. Can you appreciate them? Asante sana. Asante sana. And thank you so much. Thank you so much. Iyo maneno ikitoka kwa foundation ni kali sana. Na tumeshukuru sana kwa kusikia kule alitoka wana ushuhuda wake. Sasa wa mwisho kuongea pande hiyo ni mshugaji Julius Goge, ambaye ataongea kwa niamba ya invited dignitaries and preachers. Alafu tuende sasa kupeleka Kiengei kwa watu wao. Watu wa family muwe tayari. Niko tayari kuwaletea hiyo mtu hapo. Asante. Karibu. Amen. Thank you so much. Bwana asifiwe. Akona njana mwadhani ya goshwa. God is good. Amen. His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our guests of the day, our Father Bishop Erect Benson Kamau, and all the protocol observed, the clergy servants of God that are here, na all JCM family fraternity. Bwana asifiwe sana. Muko na furaha siku ya leo kupewa askofu wa kwanza ndani ya kanisa la JCM. Si upigie Yesu makofi mazuri kama una furaha. Hallelujah. Amen. Kwa majina yangu, naitwa Pastor Julius Ngoge. Na by the grace of God, I'm working under Bishop Ben, elect ambaye tunapatiwa leo. Ninaongea kwa niaba ya wachungaji wote wa JCM. Nimesimama hapa nifanye tu mambo machache sana, na ambao naamini ya kwamba nitatumia muda mcheche, kwa sababu nataka tu kuwajulisha wachungaji wetu, alafu kisha nitasoma their speech and our well wishes to our bishop. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwa dakika moja ningependa tu wachungaji wote wa JCM mkuje hapa, hamtasema majina, ni mimi nitawatambulisha kwa dakika moja tu na muharakishe. Alafu nikimaliza na wachungaji. Archbishop Harrison Kenganga, unaelewa kanisa letu ni la compassion. Na special request ambayo ilikuwa imetoka kwa my senior Bishop Erect, tupatie tu mtoto mmoja ambaye alikuwa amepewa na wa bishop
chance ya kupresenta simamia wote ambao tumewasaidia vare. So nikimaliza haya, vare ukue tayari ni kupatia na fasi daka moja, you present wale ambao tumesaidia ndani ya kanisa hili. Wapigieni wachungaji wetu makofi mazuri wanapokuja hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Si tumebarikiwa? Wanatesa ama hawatesi? Si wanatesa? Si wamengara? Wapigieni makofi tena. Amen. Yule ambaye amesimama upande ule wa mwisho anaitwa Pastor Lilian Ngena, ndio resident pastor ndani ya JCM headquarter. Huyo wa pili anajulikana kama Pastor Frank, amesimamia kanisa letu la online na pia amesimamia kanisa letu la physical. Huyo ambaye amefuata hapo anajulikana kama Bishop Makao, amesimamia JCM Narok County. Nikitangaza hivyo mnawapigia makofi. Huyo mwingine pia anaitwa Pastor